Tumeweza kuona kwamba mapenzi ya Meja Jabali kwa msichana wake ambaye ni Sultana ya kujuu. Tumeona kwamba mzee huyu hata kati ya kwa gari pale wakiweza kuelekea na pesa zile ambazo mwanamke huyu Bi Fatima alikuwa nazo, alikuwa anasema kwamba akipata share yake moja kwa moja ataweza kuchukua pesa zote aweze kuzipeleka katika hospitali ili basi Sultana aweze kupata matibabu. Tumeona kwamba mzee huyu anaweza kumfikiria msichana yule. Hii inaonekana kwamba mzee huyu ameweza kubadilika na moyo wake sasa unaweza kumkubali msichana wake ambaye ni Sultana. Ifahamike mwanzoni mwa kipindi Sultana alikuwa anapata mateso makali kutoka kwa mzee huyu Meja Jabali ambaye alikuwa anaweza hata kumpiga na kumfurusha kutoka kwa boma lake wakati JJ aliweza kupeleka Sultana huko. Mpenzi mtazamaji, ni furaha kubwa. Je, kwa upande wako unadhania kwamba basi ni one of the best thing moments kwa mzee huyu Meja Jabali kuweza kumkubali msichana wake na kuweza kutaka kumfanyia vitu vizuri, ama tu tunaweza kusema kwamba basi kwa maoni yako, je, inawezekana Sultana basi aweze kumsamea ama asiweze kumsamea tena? Toa maoni yako na usisahau kulike video yetu. Ikiwa video hii basi imekufikia kwa njia inayofaa, basi bonyeza alama nyekundu ya subscribe, comment na usisahau tena kulike, na kukumbusha usisahau kulike video yetu.